na bele na lelo Jésus Jésus akoyoka ngai nzambe na ngai bele la Jésus bele la yebo atali kambo na yele kima yele ana bandoto na ngai Bella kinga ye nanzela basali na yo nazuwa ba prophecy ke nanzela nanga ye nelibota nanga ye ekolunga na pasi yango na sengi kanisa bilaka ye bilaka ye abandoto pesa kinga ye bilaka na yo ya bilaka ye yawe yo Balukanga na beba na maloba na bango balakelanga mabe yango na salilo sambo mbasala na kimya te bamona ngai te o na makita na bango baeshuwe ye baloba te ye bayoka sonye yawe o mbakufa sonye baloba te kotikanga te yo zambe na ngai Bika mwesalema ya ya fungola lola ndenge Jacob monaki ndenge Elia monaki yangolo sambo na ngaye fungola lola ya we lola papa ya we nanga mafute kitawa majeluba ya awa zambe nanga fungola lola Sensualité, Kanisa bilaka e, ya bandoto e, ya ba profeta na yo zambe na ngai. Ba Yeshua e, ba kweya na se, ba batamba e, fungola lola e. Yawe fongola lola tombola pika mwe Yawe fongola lola bajelu batita Yawe fongola lola babeli badika Yawe fongola lola basali batumbuya Yawe fongola lola makangwe kumana Yawe fongola lola Maboko wana makasi Na ngambwa banguna na yo Ezo ongo na makake Lopite lelo Yawe As you know, within our community, there is our brother who has lost a child. Na ilitakiwa watu wetu waende hapo kufika kujiandaa kwa sababu ya kusaidia mazishi. And it was a must that we paid them a visit. Kama visi mnavyoona kuna wengine ambao walitakiwa kuwa na sisi pamoja saa hii. As you have seen, there were others who were meant to be with us today. Nami ni kati yao lakini tumechelewa kidogo sababu tulikuwa tumezika na kuanza kuzika bado wengine wako kwa hiyo sherehe. And there was among them because there were other processes that had to be done. Na hiyo imefanya sisi wote tuchelewe katika ceremony ya leo. And that's the reason why we are late today. Lakini shukrani kwa sababu Mungu amepermit tukutane tena jioni leo. But thanks to you all because you are all here. Ili hii ceremony ipate kuanza. So that this ceremony can begin. Tunaamini kwa baraza imetusamehe kwa hiyo. We believe that we have been forgiven for that. Tutaomba baraza kutupatie attention yenu. We will need your attention. Kwa sababu siku ya leo inakuwa ni siku ya furaha. Because today is a very joyous day. Na kunakuwa na sababu ambayo imefanya tukutane jioni leo. And there's a reason why we are here. Jioni leo ni jioni speciale ya wakina mama. Today is a special day for the mothers. Na imeandaliwa na wakina mama. And it was prepared by the mothers. Na hivyo tutaanza ku start mkutano wetu. And therefore we're going to start. Kwa kupana hali ya baraza kisi navyo. To give you some housekeeping points. Unapoingia katika sale hii. So when you enter this hall. Mlango ni huu. That is the door.
Hapo pembeni tu kuna kuwa na watu ambao wanasika na toilet. And beside there, there will be people who show you where the toilet is or the bathroom. Na ikitokea kuna hatari atuombe hivyo lakini inaweza kutokea. And if there's an emergency, kuna mahali ambapo watu wanatakiwa kukutana na ni huko nyuma. And we'll need to meet at the back. Na huyo mlango ndio utasaidia kutokea huko nyuma. And we're going to use that door for an emergency. Bas kama kawaida ya mkutano wote tutaenda kualika mchungaji. And as usual we're going to invite a pastor. Ili apate kufungua mkutano huu katika ya maombi. To open our ceremony in prayers. Pastor, karibu sana kwa kufungua baraza hili. Pastor, you're welcome. Mungu wetu aliye juu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Asante Bwana kutukubali na kutujalia neema kubwa kuwa hapa jioni ya leo kwa ajili ya sherehe ya wamama. Tunakuita wewe Mungu uliye na uweza na mamlaka, wewe ambaye unatoa huu mkutano ambao ni siku maalumu ya wamama ya furaha. Nasi sote tuko pamoja kwa kusherekea na kwa furahi pamoja. Tunahitaji uwepo wako e Mungu. Tunahitaji mamlaka yako kutawala huu mkutano. Tunaenda kinyume cha kila kusudi lililo mbaya na mwovu shetani kwa jina la Yesu Kristo. Acha usimame kama Bwana wa huu mkutano. Utuletee furaha kutoka kwako, amani na baraka ziwe juu yetu. Uanze pamoja na wanaosimamia. Na mambo yote atakayofanyika hapa e Mungu ipate kuwa na kibali machoni pako. Ninashukuru na ninaamini ya kwamba Mungu utakuwa pamoja nasi na kutenda yote sawa sawa na mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo Bwana tuomba. Amen. Thank you very much, Pastor, for your prayers. Basi tunaanza mkutano wetu kama kawaida. And now our ceremony begins. Na tutaenda kujulisha baraza ya leo kuwa mkutano huu unaandaliwa na wamama wa hapa kwetu Adelaide. We are going to let you know that this ceremony is prepared by our mothers. Na ni watu wengi kati yetu ambao walialikwa, hata watu kutoka interstate walialikwa. And there are so many people among us who invited even from interstate. Na wamama wao wali organize sherehe hii unakuwa na wamama wa Kibondo. And the mothers who organize this ceremony are the mothers of Babondo. Walisaidiwa na kamati ya Babondo. They were helped by the community of Babondo. Vile vile kamati ya Kongomani wote. And also the community of Congolese people. Ili sherehe hii ambayo imesherekewa mahali pote duniani kwa siku ya leo. So that this ceremony which is celebrated everywhere in the world. Ipate kufanyika jioni leo. Can be done or accomplished. Basi tutaenda kualika watu ambao tunaenda kuomba watu ambao walishirikia organize mkutano huu wapate kusimama. So we are going to invite the people who helped organize this event so they can stand up. Ili baraza ipate kuona. So that the people can see them. Na kama tutafungua nimeambiwa ya kuwa I have been told that wamama hawawezi kusimama hapa sasa lakini wataingia na wimbo. The mothers cannot stand up right now but they're going to enter with the song. Na hiyo tupatie nafasi kuambia DJ wa kwetu atarishi wimbo huu ambao utafanya wamama waingie chini. So we'd like to ask the DJ to prepare a song. Basi wamama kama mnasikia mahali mlipo. So the mothers if you are ready tunaomba mwingie kwa furaha ili tupatie shangwe na vigelegele. We would like you to enter the building. DJ tupatie wimbo wa kuingiza wamama. DJ give us a song. Wimbo ambao unaanza utakuwa ni wimbo ambao utakaribisha mama yetu kuingia na furaha kwa sababu siku ya leo inakuwa ni siku yao. And this song is going to welcome the mothers because today is their day. Amen.
ni mwanzo tu. Lakini mambo yanaanza sasa. But things are starting. Mambo sasa yanaanza. We are going to welcome the leader of Emo Yambondo. There's a word he wants to say. Katikali ya kufungua mkutano. While we are still opening our ceremony. Basi mwenyekiti wa Emo Yambondo bwana Kabazo kama alipo. The chairman of Emo Yambondo. Tunamkaribisha na tutaomba baraza kumpigia makofi kwa kumkaribisha. We are welcoming him and may we Mimoja mama wetu ili sherehe ipate kufanikiwa. He's one of the people who are helping us. Wa mama Adelaide oye. Mothers of Adelaide, are you here? Wa mama Emo Yambondo oye. Mothers of Emo Yambondo, are you here? Oye. Babondo, are you here? Mabibi na mabwana. Ladies and gentlemen, I greet you all in the name of Jesus. To those who are not Christian, I say the Islam greeting. To those who are not Christian, I say the Islam greeting. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.